Kata waneo seti yeyo. Ye, nagulira seti, naenda ba seti. Mutamwe mu seti ujikatijiza. Ye? Julani. Julani. Seti ya mu mutamu okadiza seti. Na kukulire chikawa ngamba eno seti ya kumuchi tundu. For 1 to 10, ye? Na jikukulira. Na ye ndaba seti mutamwe mu. Olo di, yone fuse olo di. Sukulapu, sukulapu muruzungu osoma, eh? Sukulapu muruzungu momo itamote. Kasasiro! Kati kwefizi wangena muja, ovangu tuwale kusoma yori yeri. Oli tegede. Pa president Entya je wasomela. Eh? Gwe nyole nga mwe nyole. Ah! Kakati, seti najikuguli ya tamu, eh? Musoko leke nchaseka. Neseti unajikuguli ya tamu, ejo jikadijiza. Jikadijiza. Tamu, ejo. Wangamba, sama nkugulire yepeji. Nungamba, tuwa ya kazi unozi. Simazi kofini. Halinunga simabichi. Nankara sab. Sama nankara bichi. Nataraj. Wangama nkugulire eno. Sima nankonsoreti. Nataraj. Sima na antoloji. Kati na ringenda kugulira kofa. Kofini. Erije baita kofini. Katola inagena muduka. Waliyo seti za meundi esatu. Baina eno sima na karaso. Ne baba yo ne kofa. Sima ne piki kofini. Seti za aliyo satu piki kofini. Kati waliyo ya gara mkuletere chi engumwe singa kweno na karaso odi. Sima na antolo. Na antalabo. Nataraj. Sima na antoloji, ye? Wali ya gara mkulete eneyo mtu walo, wali ya gara chii. Ndiye nojika diza muna kuna kutamu. Ya gara piki kofi. Piki kofi? Yeah. Piki kofi! Piki kofi jo ya gara. Yeah. Yeye bei. Yeah. Ombali lirensa o. Yekaruba mungo. Yekaruba mungo. Katila ba usukula hapu mwerele, ba ujomu fudu. Najikulo mtuwalo gumuno wajituwa mkilo teche agulika. Kati yonu tewa inza kuwa muna esente zibwe. Nanti yoba mkilo. Osoma. Nange nasoma. Learning books. Nine vita obinene. Mkofini. Kesi. Kofini. Biji vya biti. Big. Simolo big. Laji. Kawundo. Wala fizisa itazimpide mwerele. Wala mkugei katerebu sendeza itazimpide mwerele. Kati kwe, soko jo wano. Mkuburi ya jangu wano. Jangu. Ndaka loso mengono mkuru uo. Atana katoko kaine chejo. Kati njaku nyo, aa kutukafeko. Mkubade mkubuza setenu. Kati olabo jingi na mwono. Kati soko olabo bugambo kumana oba fere. Jangu nawe, kati weka la kava. Weka la kava. Katerebu. Katerebu. Sika. Seti nakulira, seti ato ya kala kava. Habana becha, nzabana banso bedi. Hale kati awulira uchisungu, mzade mugamba, awulira uchisungu. Taba seti nebiyo mabiyo, nabiyo ya komeza au kari. Sima, pick up fire. Namugulira seti, pick up fire. Sima, natala, nakata, na bito, sima, nataraji. Bichi. Umwana yecha, anaja. Abana mena kuzo, baba deje. Mulembe mufu. And me, I went to school. Echo mchimanye. Eh? Ne, I... Njogero uruzungu. Nenso ya nezibuka kuma. Njogero uzungu ji. Ate raba singate bambanyi kwa boba mata. Bama. Bakatara. Ubo chegera. Ini munene kuba ndi mulangira umunyarwanda yasoko kumamuluwiro akabaka. Nagobe mbizi neokolati. Netu ya nilao. Chinjo chanchi mira. Na abana bena kusosoko leke. Becha angacha. They change themselves.
Dechangu, ngu msenyu. Mpozi konga naba ila pota, mzina emu tademwe zangi. Laba seti. Heee! Tijangu tuchekule. Kaya nafe tuwaso manga, we study, luzungu tuwalu yiga. Fetu hafu bane ngaturi ya enja uu, fene. Marotu mianeo.